Look at you, no one will save you. Though to go depressed, welcome to stage 2. They fucking hate you, I fucking hate you. I fucking blame you for everything that's painful. Bradako alienda na ulikuwa wabi. Kipigana na depression ulikuwa wabi. Guess ulithani ako sawa amu kujali. Huku mpigia simu watu mjulie hali. Miaka 20 ulingoja kufendo semu na mpenda. Laumu toxic masculinity ukipenda. Wani pretender, wendu ungeenda. Na sani nini unaza fix ukilewa. Next time una blake, I hope you never wake up. Shit. Na mara ngapi utafikiria vitu ungefanya. But saini late na kuna shit unaweza fanya. Yondo msalaba utabeba hadi kwa casket. Hadujui mzinga iweze heal heartbreak. Hadujui scripture iweze heal heartbreak. Kuna vitu uweze ficha chini ya carpet. Kuna time uweze hepa hiyo judgment. Can you even look into a fucking mirror? Juleza na ujijibu wa you your brother's keeper. Sometimes me feel wendo shida. All the time me feel wendo shida. Unaongea juu naogopa kunisikiza. Unapotea hiyo kaburi ushaichimba. Nuliona nini alikuwa ameandika kwa hiyo note. Wish I could have been a better brother. So I was not. Mona live level, I guess you'll never know. Maybe umfuate, maybe atakushow. Maybe you should leave and they'll be better off. Shit. Na so unataka nini? So unataka pity, you stupid piece of shit. Una deserve your feeling. I hope una feel level ukiamka. I hope una feel nikawe ni loser. I hope una mkukiliu ukijichukia na nikawe ndunge kufa. I hope una ngoja mokozi na atawai kuja. I hope ukismile una feel fake ukijikumbuka. Wene umbo. Niachaje brother kwa kaje uo.